we should not use violence to convince our electorate to vote for us. We have been on news for all the bad reasons. And therefore, I want to plead with the leaders that let us try and also accommodate any other person who has some dissenting views on what you believe in or what your principles are all about. Na hii mambo mimi niliambia wananchi wa Kenya mapema kwamba BBI ni utapeli wa kutapeli mwananchi wa chini aendelee kunyanyaswa. Na wananchi mkae chonjo. Hata akipita Lukumba Lukumba ati wasukume kome apitishe yale ambao High Court ilimaliza, hiyo hatutakubali. Na mimi nataka kushukuru Kome, naona amekuja amesimama. Sasa yeye ameangaliana na Uhuru macho kwa macho. Anasema lazima wale majaji ulibakisha waapishwe. And that is the independence of judiciary. Na kwa unyenyekevu niambie waziri Eugene, ulituletea mawaziri saba pale Nzoia. Munya akatangaza kwamba maneno ya deni ya Nzoia imemalizwa. Nikasimama nikasema hautadanganya hapa. It has come to pass. The mistake that the minister did is to dissolve the board of Nzoia before Nzoia was privatized. Even if you bring another MD, we are going still to go back to where we are. Exactly. And I want to confirm today that let us not be lied to. There is nothing to do with the sugar cane in the budget of this year. So mtu asidanganye.